rais wa Kenya na kiongozi wa chama chetu tunachokienzi cha ODM. Kwa majina mimi naitwa John Mamuzi. Nilikuwa nikiwakilisha wodi ya Kibarani mwaka 2017 mpaka 22. Viongozi ambao mko hapa, wanahabari na Wakenya kwa jumla, wakati sisi tuliunda chama cha PAA, tuliunda chama cha PAA na malengo matatu muhimu. Lengo la kwanza, tulikuwa tunataka inclusivity katika ugawanyaji wa keki ya kitaifa. Lengo la pili, tulikuwa tunataka uhuru wa mashamba. Mashamba kama wakazi wa pwani, pia tupate hakimiliki kama Wakenya wengine wote. Lengo la tatu, tunataka uchumi wetu ukaweze kuimarishwa na serikali ile ambayo itaundwa. Cha kushangaza ni kwamba PAA ilivyoenda Kenya Kwanza, mambo ya inclusivity ilirushwa kwa dirisha ikapotea. Pale kwa serikali ya Kenya Kwanza, yule mtu ambaye anawakilisha PAA ni mmoja peke yake ambaye ni speaker wa Senate. Kuna inclusivity hapo? Kuna inclusivity? Tutajiona kama Wakenya hapo sisi. Pili, tukasema kwamba tupiganie mashamba yetu kupitia ile serikali ambayo itaundwa. Juzi tu mliona pale Voi Mwatate manyumba yalivunjwa na serikali yake ya kwanza. Sasa kama mimi mwanzilishi wa chama cha PAA na tumetengeneza serikali na watu wetu wanavunjiwa nyumba, nitakaa katika nyumba hiyo kweli mimi ambao watu wetu wadhulumiwa? Tatu, tukasema tunaunda PAA tuungane na wenzetu tutengeneze serikali ili uchumi wetu kama pwani ukaweze kujumuishwa. Wakati ule wa kura ya 2022 Mheshimiwa Raila Odinga, wale jamaa wengine wa Kenya Kwanza walipiga vita. Wakasema Mheshimiwa Uhuru alichukua pote akapeleka Naivasha. Yule kiongozi wa Kenya Kwanza akasema akiingia atarudisha utendakazi wa bandari Mombasa. Juzi mmemsikia anataka kufungua mahali ya kuuza magari Naivasha. Naivasha ni Mombasa? Naivasha ni Mombasa? Si anahamisha tena poti Mombasa anapeleka Naivasha? Sasa huyu tumeona ametudanganya vya kutosha. Ndio maana tukaamua kwamba hatutangoja miaka yake mitano ndio tujamulie. Ndio maana mwaka wa pili tumeamua tuungane na wewe baba Raila Amolo Odinga tusaidiane ili 2027 wao na ungo wao tukawafurushe waende zao. Asanteni sana. Mheshimiwa Peru, tuwe ufupi wa maneno.